jina anaitwa Zioka Maingi aka Kalonzo Junior. Nataka kuongelea Trump. Migrant waende. Hapo kwa hii kiwanja jaribu kidogo mtu akunguze na ndoo na ametoka Burundi atakutusi. Tutakuwa na uhuru lini kwa hii nchi yetu? Migrants na support waende. Alafu nikiingia hii maneno ya Raila ya maneno ya media. Mimi hata nauliza Raila ataenda lini AU. Hata mimi nichukue hiyo kiti opposition. Nione kama atatoshia kwa vile zake. Sisi tunaongopa. Ruto lazima apewe vidonge zake. Akimeza akitema shauri yake. Tutamtibu 2027. Wapewe vidonge zao. Sisi tunaongopa huyo Ruto. Kwani Ruto ni nani? Ruto tutamtoa. Sio siri. Alafu hii maneno anakumicha. Nakumicha hata angeenda kitambo sana. Hebu chukua sura ya Matiangi na Kidiki. Ni nani anakaa CS? Matiangi na Kidiki. Chukua sisi Kariuki na Nakumicha. Ni nani alikuwa anakaa CS? Hii anakumicha ni mchezo. Huu ni joker. Anafaa aende. Hata uza hizo vitu kwa TikTok. Alafu maneno ya running mate wa Kalonzo. Mimi na support Babo Wino. Ama Sifuna. Wanakuja wakuja waonge Kalonzo mpolo. Ana babu. Wewe babu. Baba uko sawa. Babu. Baba uko sawa. Babu. Alafu tukimalizia. Wakiona sasa joho. Mapasta pia ni binadamu. Kama pasta anasema tap tap. Uko sawa. Jua hakuna mwanadamu ako 99 ako 100%. Pasta kama unaona anaenda kwa TikTok. Uza. Tap tap iende. Asante sana.